Tuko na mgeni ndani ya studio asubuhi ya leo ambaye ameweza kututembelea. Diana, twende kazi. Wilfred. Yes. Wilfred Gambo. So, what motivated you as the New Dawn Youth Africa to specifically deal with sexual reproductive health and rights, peace and security and climate? Because there are so many other issues that you can look at, especially with the youth. But why the three? One, ukiangalia sasa pia katika issues za GBV, issues za teenage pregnancy, issues za STIs, issues za rise ya new HIV infections, zimezidi kupanda kwa vijana. Na pia ukiangalia pia vile tumetoka Mombasani ama Kisauni pengine to be specific, ukiangalia issues za peace and security pia walengo wakubwa pia wamekuwa ni vijana. Na hiyo inamaanisha kwa kuna kitu ambacho ilikuwa inastahili kufanyika kwa niaba ya vijana, kwa vijana wenyewe na kwa sababu ya vijana. So hiyo ndio kitu ambacho ili tu influence ama ili tu motivate kuona kwa sisi kama vijana tuna jukumu la kuhakikisha kwa pengine wale vijana wenzetu wameweza kufikiwa. Hiyo ya kwanza. Ya pili pia sisi tunafaa tukue pale mbele tuweze angalau ile kuelezea kwamba vijana wanapitia hiki, na kama wanapitia hiki ni kitu gani cha ambacho kinaweza kufanyika angalau pengine kuleta ule tofauti na manufaa kwa vijana. Yeah. So what has been when did you start the New Dawn Youth Africa? When did it come to life? Okay, so one, New Dawn Youth Africa ni ule muungano. Tulianza since 2018 as a youth group. Na hiyo tulikuwa ni ile kama self help. Ile tu kujisaidia sisi wenyewe kwanza miongoni mwetu. Then katika ile period ya corona 2020 ndio tukaona ni kesi zinazidi kurise, so pia tukaona kwa kuna haja ya kuweza kuwafikia wale wenzetu ama wale ndugu zetu ambao bado hawajaweza kufikiwa. So tukazidi kuungana na kuingia community ile kufanya uhamasishaji, kwa pia kuwapea motisha na pia kukaa nao kujua ni kipi ambacho pengine wanaweza wakafanya ama wanastahili kupata, tuweze kuona angalau tumwasukuma ili wapate. Then come 2022, hiyo ni last year, ndio tuliweza kufanya registration ya community based organization. So sasa tunavyoongea New Dawn Youth Africa, it is a legal entity ambayo iko registered as a community based organization. Okay. So going back to the three pillars of New Dawn Youth Africa, the first one is sexual reproductive health and rights. Okay. So you have noted or you have stated that there are so many cases. Yeah. Especially even with the teenagers, the young girls in school. And of course, when there's a young girl, there's also a young boy somewhere. So what are the measures that you have come up with or have taken into consideration that this is what we are going to use to create awareness and also to help these kids or these young people who don't know anything about their sexual reproductive health and also rights? And how do you help those who have already gotten into it and now they are experiencing the consequences? So one, New Dawn Youth Africa unajua pia sio kikundi chenye ambapo pengine kinapanga mashambulizi. So inamaanisha kuwa ni kikundi cha ambapo kinajaribu kufanya youth empowerment, sio? So pia uhusiano wetu tunaweza tukasema kwa ni mwema ama ni mzuri baina yetu na gava na pengine to be specific county government ya Mombasa. Uhusiano upo mzuri. So hiyo inamaanisha kwa kila kitu ambacho tunafanya kwanza pia tuna seek advice kutoka upande wa serikali, serikali ya county. Na pia tuko na manual ama tuko na toolkits ambazo tunatumia kudeliver ile information ambayo inafaa kufikia mavijana ambayo pia iko approved na gava, both national and county governments. Sasa so kitu ambacho tunafanya in terms of sexual reproductive health and rights, tunaangalia pia vitu vitatu. Ya kwanza ni access to information, kwa sababu mavijana wengi wamekuwa hawapati ama ile information hawafikii. Tukisema information ni the appropriate ama the right information. Umeona, kwa sababu inaweza kuwa information sasa iko kila pahali online, kila mahali nini, lakini je, wanafikiwa na ile information ambayo inafaa kuwafikia? So sisi tunaangalia kulingana na age bracket yao ama kulingana na ile exposure ambayo pengine wamepata wale vijana. Tunawapeana ile right information ambayo inafaa kuwafikia. Hiyo ya kwanza. Then na pili pia tunaangalia access to SRH services. Pengine ikikuja issues za family planning, issue pengine za STI screening and treatment, pengine kuja issues za GBV, mental health sessions, vitu kama zile. Kuna services ambazo wale vijana zinafaa wafikie, ama wanafaa kujua pia ni wapi kwa ambapo nafaa kwenda kupata zile services. Hiyo ni ya pili. Then pia tatu
tukiangalia pia katika issue za MHM, menstruation hygiene management. Kuna pia sessions ambazo tunafanya, lakini pia mbali na kufanya zile session pia kuna dignity kits ambazo tunafanya tunajaribu kudistribute issues kama za sanitary towels, kwa sababu pia sasa ukiangalia kuna baadhi ya watoto wa kike ambao pengine wamekuwa wajawazito au wamepokea ujauzito kabla yule muda ambao alikuwa anatarajia kwa sababu tu pengine ya sodo. So ile ni kitu ambacho pia tumeona kwa at least pia wale ndugu zetu au wale dada zetu wakaweza kuifikiwa na zile sodo, pengine katika asilimia fulani tutakuwa tunaweza kupunguza kesi za early unintended pregnancies. Yeah, I think you'd have to explain to someone who really doesn't understand that much of Swahili what sodo is. Sodo ni sanitary pad. Oh, okay. Yes. Sodo is a sanitary pad. Yeah. All right. So, since you started, have you made progress, and can you quantify it? Or say, okay, we've made this and this and this. This was our goal. We have surpassed it, or we are yet to achieve our goal. All right. 2021, 2022, tulikuwa na partner ambaye alikuwa tukifanya access to information and sexual reproductive health and rights services. Enyambo tulikuwa na target. Na target tutashukuru kwa sababu tulipitisha. Target nyambo ilikuwa tuko nayo ilikuwa ni kufikia vijana 2000. But baada ile mradi kuisha tuliweza kufikia 2257 youths. So inamaanisha kwa tulisurpass ile target ambayo ilikuwa tumewekea au ambayo ilikuwa tuko nayo kama organization. Umetaja kwamba you also deal with sexual productive health. Yes. What exactly do you do on that part? What do you train them? Do you train them on having contraceptives? Do you train them on abstinence? What exactly do you train on sexual reproductive health? Okay, so reproductive health pengine kwa Kiswahili ama katika lugha ya ambayo tumezoea ni afya ya uzazi. Na afya ya uzazi unajua haianzi tu katika yani vile ambavyo tumezoea ile ya kwa pengine mpaka watu wajamiane, mpaka watu wapate ngono ama watende ngono, hapo ndo sexual reproductive health iko imeanza. Lakini reproductive health inaanza pia katika akili. Ile wakati mimi kama Gambo nikifikiria kuwa huyu mdada naweza pengine nikakuwa naye pengine kimapenzi ama katika mahusiano yote, hiyo ni reproductive health ndio imeanza. Na pia reproductive health iko wide. So kitu ambacho tunafanya one kama vile ambavyo nilikuwa nimemuelezea dada yetu, ni one tunafanya access to information kwa sababu vijana wengi hawaelewi kama vile ambavyo umetangulia kusema reproductive health inahusu nini. So ni ile information ambayo tunapeana ni appropriate information kulingana na age zao, kwamba hii ndio inastahili kufanyika katika miaka fulani. Na pia kikubwa cha ambacho tunajaribu kuelezea ama kuhamasisha vijana ni health relationships, kwa sababu unajua yote 9 lakini pia 10 ni lazima utafikia kwa relationships. Ndio pale pengine tuseme kuwa hapa ndio tumeanza pengine ku practice reproductive health yetu. So ni health relationships ndio tunaanza ku advocate for. Kwa sababu gani? Pia sasa ukiangalia pia issues za rise GBV iko juu. Na ukiangalia pia GBV sasa inasababishwa na nini? Unhealthy relationships. So hizo ni vitu ambavyo tunafanya katika kupeana nini ile information kwa wale mavijana. Then ya pili pia ni access to SRH services. Vijana wengi sasa yani wana STIs na hawajui kama wana STIs. Vijana wengi sasa pengine wameambukizwa magonjwa pengine virusi vya ukimwi na hawajui kama wana virusi vya ukimwi. Vijana wengi sasa pengine wamehusika pengine katika ujauzito, pengine kupeana ujauzito mapema ama pengine wamepata ujauzito mapema, lakini hawajui pengine mbinu gani ambazo wangezitumia kutopata ujauzito mapema, ama hata pengine ukishapata ujauzito ni njia gani ambayo unastahili kuifanya mpaka pengine tuhakikishe kwa umedeliver salama, na pengine kama ni kuendelea na zile shughuli zako ama pengine katika masomo yako umeweza kurudi katika ile hali ya sawa. Yes. Beautiful. And as we on the same issue about getting pregnant and giving birth at a very early age, how do you make sure that, because now for a little girl who has gotten pregnant and probably the parents have disowned her or they have an issue with her, and she's given birth, her mental health is not straight, do you also tackle issues that come with such circumstances? Issues are mental health. One,
kama New North Africa hatuna direct service provision. Hiyo kumaanisha ni sisi hatuna madaktari miongoni mwetu. So kitu ambacho tunafanya pia ni referrals. Okay. Tuko na government facilities ambazo tumepatana nazo ili kuwa tukishafanya zile sessions tunawarifa katika zile zahanati ama zile hospitali ziko within ama karibu na yule kijana anaweza kwenda pale, na kuna templates ambazo tunatumia kifika pale tu akionyesha kuwa kwa referred hapa pengine na New North Africa, inakuwa ni rahisi kupokelewa na kuhudumiwa. Hiyo ya kwanza. Ni pia ya pili, kuna baadhi ya mashirika pia ambao wanafanya direct service provision. Mfano mzuri pengine tu kwa kutaja baadhi, MSF na AHF. Wale ni mashirika ambayo tunashirikiana nao kikamilifu kuhakikisha kuwa ni ile tukishafanya, yani tukishacheza part yetu ya kupeana information, and then two wata access wapi zile services. So tutapanga kama tutaorganize kama ni outreaches ama inreaches, ndio pesa yale mashirika taingilia kati kuja kufanya nini, kupeana zile services kwa wale vijana. Okay. So in partnership, how important is it for an organization to partner with other organizations in delivery of the service or in attaining a common goal? Yes. So one kitu ambacho tunaamini kwa changamoto za vijana ziko mingi sana. Kweli. Hadi zile ambazo tunazifanya kazi kama New North Africa inaweza kuwa zifike hadi robo zile changamoto ambazo zinakumbana na vijana. Kweli kabisa. So hiyo inamaanisha kuwa peke yetu kama New North Africa hatuwezi tukafikia kila mtu ama tukaweza kuaddress kila changamoto ambayo iko baina ama kati ya vijana. So tunaamini ushirikiano ndio itakuwa inaturahisishia pia kuweza kufikia wengi. Hiyo ya kwanza. Na pia pili, kuweza pia pengine at least kutumia muda mchache, nguvu chache na kufikia hatua kadhaa. So yani peke yetu ama baadhi ya wale mashirika ambayo pengine tumeshirikiana nao kama pengine pia wangekuwa nafanya peke yao, then na maana kwa wale wenye ambao pengine tungeweza kulink up na kuwafikia, hatungeweza kuwafikia. So partnership ni kitu kizuri kwa sababu one, tunatumia pengine tunaweza kuutilize resources kufikia watu wengi, na pia itakuwa inasaidia ile kwa hatufanyi duplication. Kwa sababu yule kijana ambaye amefikwa na New Don amepewa information na New Don, na kuna yule kijana pengine anaweza akafikwa pengine na shirika lingine akapewa the same thing. Kuna kijana mwingine pia bado ako mahali anatarajia kufikiwa, lakini hatafikiwa kwa sababu yule mwenye ambaye alikuwa pengine anafaa afikiwe mara moja alifika mara mbili ama mara tatu. So sisi kama tunaelewa, kwa sababu ukiangalia ni scope yetu ambapo tumesema tuko within coast region. Lakini pia coast region tuko yani population iko juu. So inamaanisha kuwa hatuwezi tukafikia kila mtu kila siku. So inamaanisha kuwa pia ile kama tukisonga ni vizuri pia tukipanga na wale washirika wetu ama wale partners wetu, ili kwamba tuko na session ama tuko na activity pale fulani. So katika nyuma kileo utajua kuwa New Don already washa organize activity sehemu fulani. So inamaanisha from their end kama pia pengine watakuwa wanapanga kufanya activity next time, wanafaa pia wapange sehemu nyingine tofauti. Ndio kusikwe na ile kwa kijana mmoja alifikwa na watu mara tatu. Lakini kuna kijana pale hajawahi fikiwa. Yes. So let's go to the second aspect or the second pillar of New Dawn, which is peace and security. And as you had stated earlier, especially the area we are in right now is a hub, you know. It's everywhere in the news. And so what is your contribution in making sure that there's peace and security in the locales? Kwanza kitu ambacho watu tuwajiuliza ama ambacho tunauliza, hao wenye ambao wanasababisha utovu wa usalama ama wanafanya amani imekosekana kina nani? Wengi kuuliza utakwambia ni vijana. Swali lenye ambao yafuata, hao vijana wametoka wapi? Sawa, so inamaanisha kuwa wale vijana wenye ambao wanatenda vitendo vya uhalifu ni ndugu zetu. Hiyo ya kwanza. Watoto wetu, ni marafiki zetu, ni majirani zetu, ni watoto wetu. Ama yani kuna uhusiano katika njia moja ama nyingine ambao tuko nao na wale vijana ambao wanafanya nini, uhalifu. Kweli. So hiyo inamaanisha kwa ni hakuna pahali ama kuna sehemu ambayo hiyo iko tu specific ya kuwa vijana wahalifu wanatoka sehemu fulani. Yani wanatoka kila pahali. Hadi pengine sasa tukianza kuulizana hapa hivi, utaweza kuniambia kwa kuna mtu fulani namjua, simuelewi tabia zake ama simuelewi mwenendo wake. Kuna mtu fulani namjua, juzi alibia mtu ama alikata mtu. So inamaanisha kwa tunawajua. So kitu ya kwanza ambacho tunafanya, hatuchukulii vile vitendo vya ambao wanavifanya kwa na pengine kujaji la kwa huyu hafai. So kitu ya kwanza ambacho tunafanya, tunajaribu kukaa nao chini. Tuambizane, shida iko wapi? Mbona unaibia watu? Mbona unakata mtu? Mbona unadhuru maisha ya mtu? Mbona unakatisha maisha ya mtu? So tukishajua pengine shida pale iko,
ndio hapo pengine tunaweza ingilia kati kufanya nini, kuwasaidia kutokana na kile cha ambacho wao wenyewe wanaweza kukifanya. Okay. Na kama ikiwezekana kuwa ama ikionekana kuwa kama Nudon hatuko katika ile capacity ya pengine kuweza kuwasaidia ile directly, pia bado tuko na washirika. Yani kwa kifupi, yani hapa kama Nudon South Africa tuseme kwetu sisi ni experts, lakini tunaamini zaidi pia katika ushirikiano. Na katika ushirikiano wetu mkubwa katika issue ya peace and security, tuna partner zaidi na shirika la Haki Afrika. Wale ni watu ambao wametushikilia mkono kwa muda katika hiyo thematic area. So tukishirikiana nao wale pia at least kidogo kuna wale wanasheria ambao wako pale ndani, ambao pengine wanaweza kukaa nao na pengine kuwapea shauri kutoka na zile sheria ambazo pengine wanazivunja wakifanya vile vitendo, na pia watarajie nini wakishafanya vile vitu. So ni yeye mwenyewe tu atajifikiria na aone je chenye ambacho nakifanya kiko sawa ama kiko sawa, na kama kiko sawa ni nini ambacho inafaa kufanya. Hiyo ya kwanza. Then ya pili pia create awareness, si kwa wale vijana tu pekee yake ambao tuna create awareness nao, lakini community at large tuko na jukumu ambalo pia tunafaa kuchukua. Na hiyo tunaipeana ile direct, si kwamba tunaonyesha kidole cha lawama, lakini tunaonyesha pia kama jamii kuna vitu ambavyo tunafaa tufanye. Wewe ushajua Gambo ni mui, Gambo ndio akata watu mapanga, Gambo ndio akaba watu kwa katika kile kichochoro. Umechukua hatua gani kuhakikisha kwa umekana Gambo kujua mbona wafanya kile chenye wakifanya? Umechukua hatua gani kuhakikisha kwa pengine Gambo ameacha zile vitu ambazo anafanya? Umechukua hatua gani kuona pengine Gambo hataendelea kudhuru watu wengine zaidi? That's a very important question. But then it brings the question of, from your interaction with the youth, what do they say makes them go and rob, go and kill people, you know? Yeah. And what have you done and what has worked? Kwanza ni hakuna sababu ile direct ambayo pengine vijana tumeweza kuona kwamba pengine wanafanya uhalifu kwa sababu ya kitu fulani. Kwa sababu sasa tukiangalia watu ambao wanafanya uhalifu pia ni watu ambao bado wako katika chini ya umri wa miaka 18. Hiyo ya kwanza. Ya pili pia vijana wengi ambao wanafanya uhalifu bado wanaishi mikononi mwa wazazi wao. Vijana wengi pia ambao wanafanya uhalifu pia bado wanatarajiwa kuwa kwa shuleni. So inamaanisha kwa wale kijana afanye uhalifu kwa sababu kwetu pengine wataka pesa. Afanye uhalifu kwa sababu kwa pengine watakuendeleza maisha yake. Lakini ile tu basi yani. Jambo inamaanisha kuwa kitu cha kwanza inamaanisha kuwa pengine kuna mzazi ama pengine ule caregiver amefail ama yani hajachukua majukumu yake kikamilifu. Ndio maana ule kijana amefikia pale. So kitu cha kwanza ambapo pia tunajaribu kuongezana na wale watoto ama kuambiana nao ni ile kwa warudi shuleni. Kwa sababu kijana wa miaka 16 yule ni kijana ambaye anafaa kuwa shuleni. Kwa sababu kama ukisema kwa wafanya uhalifu kwa sababu ili upate pesa, kuna kazi gani ambayo umesomea ndio ili pengine tukisikia nafasi ya kazi tuweze kukulinka. Kwanza hata miaka iruhusu, hauna kitambulisho, hauna ujuzi wowote, utaweza fanya kazi gani? So ni ya kwanza, yani wanafaa warudi shuleni. Ya pili pia kwa sababu tumejaribu pia kushirikiana zaidi na serikali yetu, kwa sababu unajua pia masuala ya security yako very sensitive. So hatuwezi tukajiendea kila pahali kivitu vyetu. Hata zile hotspots ambazo tunaingia, tunaenda kama nudo ndio, lakini tumepeana taarifa kwa vitengo husika kama vitengo vya usalama. So tukienda pale na maisha kwa ofisa ama OCS yajua kwa nudo sahi wanafaa kwenda magodoroni, wako na session saa 8 mchana. Ndio ile ni just in case kitu yote kitokea, hata tukipiga simu they come quick. Wanajua kwa yenyewe kuna issue kwa tuchapo ya habari. So tunafaa tufanye nini to respond. Hiyo ya kwanza. So ile pia tukishajua kwamba Gambo ni kijana miaka 15 lakini yeye ndio yasumbua hapa mtaani, tumejaribu kuongea na Gambo lakini hatuelewi. So ina maana kwa pia tunajaribu kufanya nini kuhusisha wale washirika wetu ambao pengine mashirika kama kina Haki Afrika, na pia kurudi katika upande mwingine serikali yetu. Ile kwa tumekana Gambo lakini tumeona kwa kidogo hapa imeshindikana, ndio mtusaidie. So tuomba mwingile kati ama na kuingilia kati tu pengine inaweza kuwa pengine kupeana ushauri. Si ile kwa pengine ni Gambo ashikwe ama pengine ni Gambo uliwe. So ni ile tu pengine kupeana ushauri, na pengine mmejaribu kuongea na wazazi wake, mmejaribu kuongea na mzee wa mtaa, mmejaribu pengine kuongea na mama nyumba 10, vitu kama hizo. So it's a whole community. Ni whole community. Si la kwa ni sisi kama ndio tunafaa tufanye peke yetu ama ni mzazi anafaa achukue jukumu peke yake, lakini ni community at large. Stakeholder wote wanaingia wazungumze na vijana. Kwa sababu gani? Kitu pia nyambo tumekuja kugundua ile wakati tukianza kuhusisha wazazi. Wazazi wengi wamekuwa wakionekana kuwa na defend watoto wao. Lakini sisi nikawalaumu. Na kitu nyambo tumegundua kwa nini wana defend watoto wao ni ile kwa vijana wengi wakifanya vitendo vya uhalifu hawafanyi katika muonekano
ya wazazi wao. So inamaanisha kwa yule Gambo mwambie ni mwalifu, wazazi wako wanamuona kwa ni kijana mzuri mpole. Gambo afiki shuleni, lakini mzazi wake anajua kwa kila siku Gambo amefika shuleni, hapa akienda shule. Ndio hiyo. So yani inamaanisha kwa ni wazazi wengi pia hawawezi wakaona vile vitu vya ambavyo pengine watoto wao wanaweza kufanya nini wanavifanya. Lakini pia unajua inasemekana kuwa lisemwalo lipo. Kama alipo na kama alipo ni njani laja. So kitu ambacho pia tunajaribu kuambia ni kwa mbona tujapotea njia kuingia kwa jirani yako? Mbona tujasema kwa tumepotea njia tusifike hapa kwako? Tumekuja kwako kwa sababu gani? Imesemekana kwa mtoto wako anafanya ABCD. Kwa hivyo ni masoto ya kuambizana, kwa sababu kuna leo na kesho. Utajisikiaje pengine kesho usikie kwa mtoto wako amechomwa? Utajisikiaje usikie kwa pengine kesho mtoto wako amepigwa risasi? Lazima kama wazazi tutasikia uchungu. So sisi tumekuja tule kujaribu kusaidiana, tuambizane tuone shida iko wapi. Tutashikana mkono. Na pia mficha uchi azai. Kama maswali kama yenye ambayo tumekuja nao wayajua, usiafungie macho. Na wazazi wengi pia wamekuwa ni wamekuwa na ile uoga ile kwa pengine mtoto wangu akishikwa akaenda serikalini tumempoteza. Lakini pia tunajaribu ile kuelezea kwamba jela ama serikalini hawapotezi mtu, wala si kwetu mtu ameona ndio maana ameshikwa. Lakini pale ni marekebisho, anaenda kurekebishwa kitabia. Na akienda kule hadi milele, kuna muda itafika atakuwa ametoka kulingana ile akili yake pale imekuwa imefikia. So mtu akifungwa miaka 10 haimaanishi kwa alikuwa ameona ndio amefunga miaka 10. Ni kwa sababu ile akili ama vile vitu ambavyo amekuwa akivifanya inaonekana kuwa pengine akika katika hichi kipindi hapa pahali kitambo akitoka tabia zake zitakuwa zimefanya nini, zimerekebishika. Kwa sababu kwa sio hivyo pengine kwa makosa yote kifungo kinapeanwa sawa sawa, lakini kwa sababu ni mtu hapo mwezi mmoja, mwingine hapo mwaka mmoja, mwingine miaka 10, ni kwa sababu ile akili yake mtu pale imefikia kulingana vile vitendo anavyofanya. Yes. Now that there are all those discussions concerning peace and security, so do you have some of the youth who have reformed and you actually know that this person A reformed and they're doing this? Do we have such cases of hope? Because you can be doing a lot of work but we can't see the results. So do you have some of these cases? Yes. Vijana wapo ambao tulijaribu kukaa nao chini, kuongelesha, na pia twashukuru tuweza tukasema pia at scale of 1 to 10 katika thematic area peace and security inaweza kuwa tujafanya vizuri, lakini tuna imani kwa tuko average. Hiyo na maisha pengine tuko 5 out of 10, kwa sababu kuna baadhi ya vijana ambao sahi tunahusisha pia kikamilifu katika utenda kazi wetu. Na wale ndio wanakuwa mstari wa mbele kukaa na pengine wale vijana wenye ambao pengine bado wanaonekana kwa katika zile ambazo hazieleweki. Na wanapenda mifano leo hai ile kwa mimi nilikuwa ABCD. Lakini mbona mpaka sasa nilifikia mali nikaacha, ama nilifikia pale nikaona kwa nisaidii mpaka sasa nimeamua kufanya ABCD. Hiyo inamaanisha kwa kuna kitu yenye ambao amefanya nini ile yani aliona ni kwa haiendi sawa. So as no North Africa tunasema kwa kuna kitu yenye ambao pengine tumeweza kuifanyia kazi na inazidi kuonekana. He had stated earlier that they work with 3 pillars. The first one is sexual reproductive health and rights. The second one is space and security, and the third one that we're going to talk about is climate change. So how okay, there has been a lot of talk around climate change, and so how do you actually sensitize the youth or the community at large on issues climate change, and what have you done and what is the result of what you have done? Okay, so kwanza unajua mwanzoni sikuweza pengine kutambulisha ile miradi ambayo tunafanya as an organization. So wacha nichukue dakika moja pengine kueleza ile miradi ambayo tunafanya, then ende direct kwa climate change. So katika hiyo thematic area SRH ama sexual reproductive health and rights tuko na 2 projects ambazo tuna ziko ongoing. Ambayo ya kwanza ni Hapawa project. I saw #Hapawa somewhere. Yes, so ni sisi ndo ilikuwa tunafanya hiyo project Hapawa ambayo ni imetarget to adolescent girls and young women, age bracket ni 10 years 24 years. Hiyo ni basically hiyo ni Hapawa imetarget mtoto wa kike peke yake. Then project ya pili katika hiyo SRHR ni nimejisort. Na nimejisort imetarget vijana wote both genders. Na bado pia age cohort ni 10 years to 24 years. Then katika thematic area peace and security tuko na project moja ambayo hiyo tumename safe zone. So safe zone pia nao ni project ambayo inaangaza tu zaidi yani zile zones ambazo zimekuwa zikionekana kama hotspots.
yani tunaweza tukafanya vipi kuhakikisha kwa ziko safe zones. Safe zone. Okay. And then katika hiyo thematic area 3 ambayo ni ya climate change tuko pia na project moja ambayo iko ongoing ambayo pia tumename sisi ni mimi. Sisi ni mimi. Yes. Okay, what is sisi ni mimi? So sisi ni mimi, unajua issues za climate change ziko wide. Yeah. Na kwa muda sahi tumekuwa tukiona kuwa pengine kumekuwa na drought katika sehemu kadhaa. Tumekuwa tukiona pia mazingira yamekuwa kichafuliwa ile kiolela. Tumekuwa tukiona pia watu wakikata miti ile kiolela. Lakini kuna kitu ambacho tumekuwa tukisahau. Ile kuwa tukiona jaa laendelea pale fulani, tumekuwa tu tukilaumu watu wachafu. Tukiona watu wanakata miti ile kiolela, tunaona hawajui thamani ya miti. Tukiona ni drought, yani kuna vitu tu ni vile tumekuwa tukiviona tuarusha tu kidole cha lawama. So sisi ni mimi, ni ile project nimejaribu kuleta ile yani ya kuambizana, ile kuwa ni mimi binafsi niko na jukumu kabla ifikia kuwa ni sisi sote. Sasa so ile kwa ni wewe uko na jukumu gani lenye unachukua kuhakikisha kwa ni mazingira yetu yamekuwa salama, na kabla ifikie ile kwa ni sisi sote kama familia, kabla itoke pengine kwa ni sisi sote kama jamii. So sisi ni mimi, ni ile project tunajaribu ile kuhamasisha ile kwa ni uko na jukumu. Ukisema kweli jaa limezidi kukua hivi, haimaanishi kwa ni mtu mmoja amekufanya hivi. So ni wewe mtu mmoja usiamue kutupa pampers pale. Ni wewe mtu mmoja usiamue kutupa ganda la ndizi pale. Ni wewe mtu mmoja usiamue kutupa ile karatasi ya kiberiti pale. Kwa sababu watu naangalia ile package yake takataka yona nchache. So mimi takataka yangu moja tu nikirusha pale ndio umefanya ile. Hapana, watu wachafu bwana. Mimi narusha tu leo peke yake. Lakini hujui kwa wewe pia unachangia pakubwa kuhakikisha kwa ile jali limezidi. Hiyo ya kwanza. Na pia ile kwa ukikata mti, waona tu ni msitu ni mkubwa yani. Mimi nakata mti mmoja tu peke yake. Umeona? So inamaanisha kwani tuna fail yani as a community, lakini tumekuwa tu yani kwa muda tukirusha vidole vya lawama kwa wenzetu, ama hata pengine kwa watu ambao hatujui ni kina nani. So yani ni ile kwa ni wewe kuna jukumu la kuhakikisha hutupi taka. Wewe kuna jukumu la kuhakikisha unameesha mti na haukati mti. Wewe kuna jukumu la kuhakikisha kwani tunaweka mazingira yetu yani ya kuwa salama kwa kila mmoja. Kwa sababu unajua sasa hii mfano kama sehemu Mombasa itokezea kwa kuna drought, haitanumiza mimi peke yangu kama Gambo ambaye nimekuwa nikikata miti. Kila mmoja. So inamaanisha kwani ile kitu ambayo unafanya wewe peke yako inaweza kutuathiri sote. Lakini je, ile kitu poa ambayo unafaa kuifanya itabenefit kina nani? Obviously sote. So pengine tufikirie tu sahihi, wale wote ambao wamekuwa kichafua mazingira waamue kuacha. Wale wote ambao wamekuwa kikata miti waamue kuacha, na tuamue pengine kuweka mazingira yetu safi. Tuamue kumesha miti. Tutakuwa katika ulimwengu gani? So hiyo yani hiyo kwa kifupi hiyo ndo sisi ni mimi. Okay. So I am a girl in the hood or just kijana tu pale mtaani. How do I get to benefit from Newton? Because sometimes tuko tu pale, but maybe we need someone to talk to us about the sexual reproductive health. So how do I get to you, or are you the one who's supposed to get to me? Kwanza Nude North Africa unajua ni shirika la vijana, na kila kitu ambacho tunafanya tumetarget kijana. So hiyo inamaanisha kwa haimaanishi wale wenye ambao pengine walikuwa ni waanzilishi ama wale wenye ambao wako sahihi katika Nude North Africa ati hao ndo mwisho ama hao ndo wametosha kwa members. Yaani inamaanisha kwa milango, madirisha na kila pahali kwenye kuna upenyo kuko wazi kwa kila kijana mwenye ambaye ako pale nje. Hiyo ni ya kwanza. Na pia kitu cha pili, inategemea kama pengine wewe ndio umekuwa umesikia Nudon wa kwanza na uko interested ama uko willing ya kuwa miongoni nasi, kuna taratibu ambazo zinafaa kufuatwa. Na kitu cha kwanza ambacho tunakupatia ni profile yetu, ili kwa ni uipitie uelewe Nudon ni nini, inafanya nini na kina nani, wapi, saa ngapi, hizo zote. Then ukishona kwa ile kitu ambacho anafanya inaoana ama inaambatana na ile na matarajio yako, tunakupea sasa code of conduct. Code of conduct sasa ni zile baadhi tu zile sheria ambazo zinatugovern katika utenda kazi wetu. So pia ukiona code of conduct ile ya kwa naweza nikafanya kazi under hii pressure, then unafuata kulingana na ile code of conduct vile imeagiza, then ukisha submit kwetu, hiyo inamaanisha kwa utakuwa umekuwa member official. Yaani hakuna protocols mingi ambazo zimewekwa pengine kwa muongoni ama kwa mmoja wa Nude North Africa. Yes. But that's a good way that you've explained. But also the question is, mimi mwenye I don't want to be a member, but I want your service. Yeah. Because if you're talking about sexual reproductive health, I want you guys to come and talk to sisi wasichana, tuko wasichana watano labda. So how do we get
your service? Okay, so kwanza as Nudo North Africa tuko na work plan yetu. Na ile work plan hatuifanyii pale pamoja. Tunajaribu kuspread katika kila, yani katika villages ambazo pengine tunaweza tukazifikia kulingana na capacity yetu. Kwa sababu ukiangalia pia tuko na little resources ambazo zinatusukuma, umeona. So hiyo inamaanisha pia katika zile activities ambazo tumeenda kufanya kuna wale ambao tumewaona. Na wale ambao tumeenda kuona mfano kama nao 5 wao tunatakana kuepea champions wa ile information ambayo wameipata. So ile kwani akikuja pale inamaanisha kwa ni yeye ni mmoja katika ile familia ama katika ule mtaa ametoka. So inamaanisha yeye pia akirudi pale akona jukumu. Hatujaweza kuwapata wale watu ambao wametoka katika familia yao yote, lakini tumekupata wewe. So inamaanisha kile kitu tutaenda kupata hapa at least tumeenda kuspread ama umeenda kuelimisha wale wenzako ambao hawajapata nafasi ya kuungana na sisi. Na pia vile pia tuko na mitandao yetu ya kijamii ambao pengine mkiweza pengine watu pengine ile kuricha kwetu inakuwa pia ni rahisi kujipanga na kuafikia. Okay, what are your social media handles? Okay, so tukianza na Facebook tunapatikana Nudo North Africa. Tukienda Instagram pia bado ni Nudo North Africa. LinkedIn ni Nudo North Africa. Twitter ni @NDYAKE. Na TikTok pia tuko ni Nudo North Africa. Great. TikTok mnafanya nini? Unajua Nudo North Africa ni shirika la vijana na watu tunajaribu ni tusikuele serious sana. So tunataka ni ile pia at least mavijana wa feel kwa yenyewe hii ni safe space yetu nini vitu kama hizo. So tuna make pia fun na mavijana. Kwa sababu unajua pia kijana akiingia pale akiona kwa kila mtu ako serious pale nini anaona ni kama yani hapa ni mali yani hapa si yani sifai kukua hapa. So tunajaribu pia at least tukue and tuna familiarize na vijana vizuri. Okay, all right. Beautiful. So as we wind up, how do I or as we as a group of 5-6 members register our small self-help group and to this organization that offers help to other people? What's the process like? Okay, group registration. So katika group registration kivyangu naweza kuwa naona ni rahisi, lakini pengine tuko katika kuelezea kama kikundi. Unajua lazima mko mnakutana. So mkikutana lazima inamaanisha kwa mko na agenda yenye ambayo umefanya mkutano. Hiyo ya kwanza agenda. Lazima mko na agenda. Ya pili mkikutana muongea nini? Ile kitu ambacho mmeongea lazima mdocument. So inamaanisha lazima mko na minutes. Yes. Then kama mnataka kufanya registration kuna ofisi husika ambazo mnafaa kutembelea ilikuwa mpe zile form za group registration. Ambapo upande wa Kisauni zinapatikana pale Kongoea. Katika ile eneo ile ambapo ofisi ya mbunge wa Nyali inapatikana. Na pia bado katika pale Shanzu Teachers College ofisi ya chief pia kuna hiyo ofisi ya group registration inapatikana pale. So ukishapata ile form ni rahisi tu kujaza ile form, ni kama questionnaire tu ile yako unajaza agenda yenu, objectives nini, hizo vitu zote. Then una compile pamoja na constitution kwa sababu nini kikundi, sio mtu binafsi, nini kikundi. So inamaanisha pia lazima mko na sheria ambazo zina govern. Ile kwa ni sisi kama kikundi tunaamini hivi. Sisi kama kikundi tunafaa kukutana siku fulani. Sisi kama kikundi usipoonekana kwa katika vikao vyetu uko na fine fulani. Hizo zote. So ukisha compile constitution yenu, minutes, umejaza ile form vizuri, imeenda pengine kwa chief kwa sababu gani ili ionekane kwa yenyewe hiki kikundi na kitambua. Si kikundi cha watu kushika mapanga, ni kikundi cha kwa wamekuja pamoja kujaribu kujiendeleza wao wenyewe. Yani chief akisha certify na mkikuwa pengine kwa sababu registration na self help group ni only 1050 bob. Yani ni 1000 lakini ile 50 bob ni ile karatasi ambayo inakuwa nao kwa sababu ndio ile pengine isije kanyeshewa ama isije kwa altered pengine in one or another. So ukishafanya hivyo ukaenda pale na imekuwa certified na chief, kila kitu iko sawa, uko na ile do, hawana budi kukupatia cheti chako. Wow. So if guys are out there and they're thinking, we want to create to be an organization, it's as easy as that. So kabla pengine ni sawa unajua pia katika kila kitu ambacho tunafanya in Nudo North Africa tunajaribu pia kuintegrate na issues economic empowerment ama livelihood, kwa sababu ukiangalia pia vijana wengi sasa wako idle, vijana wengi wako unemployed, vijana wengi yani pia hawajapata pengine nafasi ya kujitoa katika maisha. So pia tukiangalia sasa unajua vijana wengi hawana kazi kulingana na vyambo mimi naitazama, vijana wengi hawana kazi kwa sababu ukiangalia population na vijana iko juu. Na pia zile nafasi ambazo tunazitarajia zitufikie zinakuja chache. Na hadi jana pia nilikuwa na kikao na baadhi ya vijana, nikawapea tu mfano mdogo.
Nikwambia sasa hii tusikie kwa Bamburi Cement kwa teka na watu 5. Nenda sasa Bamburi Cement utapata watu wangapi wenye ambao wameendelea nafasi. Unaweza kupata watu zaidi ya 1000 wamefika pale. Na nafasi nyambo zinafaa kuendea ni ngapi? Ni nafasi 5. So inamaanisha kuwa nyewe sasa kupata nafasi ya ajira pale ni sio kitu rahisi. So sasa yani tunajaribu kuhamasisha vijana ili kwa ni uweze kujiajiri. At least do something ambayo itakuwa ina generate income. Ndio ile kazi ambayo pengine ulitarajia kuipata ikupata, lakini already uko katika shughuli ambazo zilikuwa zinakutengenezea pesa. So pia vile vile kuna mifuko kama kuna hazina ambazo zimetengwa za pengine vijana kujiendeleza, kwa sababu sasa kila kijana ukimuuliza akona business idea ambayo anataka kuimplement, lakini kwa sababu gani haja implement? Kwa sababu hajapata mtaji. So tunajaribu pia kuhamasisha vijana katika zile kids ambazo ziko katika serikali ya kuwa zipo na unaweza kuzifikia vipi. Na pia katika zile kids ambazo ziko pia 99% ni lazima mkuwe mmejiunga, mko katika any group. Enyambo itaonekana vipi kwa mko kwa group, lazima mfanye registration. So ni vijana lazima wajiunge, wakuwe certified na waende zile nafasi. Zile nafasi zetu, kwa sababu ukiangalia youth fund yani venye tu yenyewe imejisema ile ni nafasi ya vijana unafaa kuiendea. Na zipo nyingi. Yes. Nice. Swali la mwisho tukifunga hii conversation, maana pia muda uko upande wetu. Wewe sasa kama bwana Gambo hapo mbele, maana na hizi umejitolea kusaidia jamii vijana, unaona ukiingia katika nafasi yote ya kisiasa? Si dhani na sioni, kwa sababu pia yenyewe si dhani, mbona umeivuta haina uhakiki hiyo? Kwa sababu pia unajua pia kumekuwa na msukumo hapa na pale. Kwa sababu hadi pia wakati wa nyuma kuna watu ambao walitarajia kwa pengine 2022 wangetarajia kuniona katika ballot paper. Lakini sikuweza kukua pale, na si kwa sababu ya kwetu nilishindwa, lakini kwa sababu kwa pia niliona sio muda mwafaka kwangu. So siwezi sema kwa spendi siasa. Napenda siasa kwa sababu pia ni njia moja wapo ya kujaribu pia empower vijana. Kwa sababu tukipata viongozi wazuri, ile inamaanisha kwa pia kuna mambo mazuri ambayo tutakuwa tunapata kutoka wale viongozi wazuri. So kwa sasa ile swali sioni kama ninaweza nikapeana jibu mwafaka. Lakini wacha tuone ya Mungu. Kwa hivyo 2026 2027 tukutafuta. Asante sana Gambo. Thank you. Kirudi New Dawn, fikisha salamu zetu. Safi sana. Kwa vijana wote ambao wanakusikiza, neno moja ambalo ungependa kuambia nini? Neno moja ambalo mimi napenda kuambia mavijana mazani check. Tenda kilicho sawa. Unachokifanya hakikisha kuwa hakidhuru mtu. Katika 99.9. Ikiwa kuna alama nyambo itatoka kutoka na kile kitu ambacho umekifanya. Tenda kilicho sawa, usidhuru mtu. Alright. Tenda kilicho sawa ndio maneno yake bwana Gambo anamaliza nayo mazungumzo yetu ya siku ya leo.